unaangalia Michuzi TV. Mtazamaji wa Michuzi TV, ni wakati mwingine tena unakutana nami Shamsa mwana wa Danga katika kile kipindi chako kizuri kabisa ukipendacho cha Danga Che. Danga Che ni kipindi ambacho kinaangalia kwa kina mambo mbalimbali ya kijamii kama vile elimu, utamaduni pamoja na uchumi. Lengo la kipindi hiki ni kutaka kufahamu kwa ukubwa changamoto zilizokuwepo, fursa pamoja na vikwazo, ili kuifahamisha jamii kwa lengo la kukuza ufahamu na kuleta maendeleo katika jamii yetu na taifa kwa ujumla. Danga Che tunazo mada mbalimbali. Mada yetu ya leo ni njia bora kabisa ya msanii kufikia malengo. Hapa studio siko peke yangu, nipo na mtaalamu ndugu Salum Chilo. Salum Chilo, kwa niaba ya watazamaji, habari za saa hizi? Habari ni salama kabisa, Shamsa mwana wa Danga. Unataka kuambia nini watazamaji wetu na wasanii kwa ujumla katika hii mada yetu ya leo, njia bora kabisa kwa msanii kufikia malengo yake? Jambo ambalo naweza nikazungumzia kuhusiana na njia bora kabisa ya msanii ili kuweza kufikia malengo aliyojiwekea katika sanaa. Ni kwamba kwanza, unapozungumzia kufikia malengo katika sanaa, unapaswa kutambua sanaa ni nini. Kwa jibu jepesi kabisa, sanaa ni umbo lililosanifiwa likasanifika. Kwa hiyo unapohitaji kutengeneza umbo, kuna vitu ambavyo wewe ambaye unataka kutengeneza umbo ni lazima uwe navyo ili kufikia malengo. Kitu cha kwanza ni weledi kuhusiana na umbo unalotaka kulitengeneza. Lakini kitu cha pili ni lazima uwe na plani, tunasema plani, kwamba umbo unalotaka kulitengeneza unataka liwe kwenye muundo gani. Kwa ili kupata muundo pamoja na weledi, ni lazima uwe mtafiti, uweze kujifunza kutokea katika vyanzo mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kama msanii wakati wa kufanya ubunifu kupata vionjo mbalimbali ambavyo vinaweza kutengeneza umbo lako na kupata muonekano utakao pendeza. Sasa wakati nazungumzia umbo, namaanisha ile sanaa yenyewe kwa ujumla ambayo msanii anataka kuifanya kwenye jamii ili jamii iweze kumpokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo jamii iweze kumpokea msanii kwa mikono miwili, kitu cha kwanza ambacho naweza nikamshauri msanii ambaye anataka kufikia malengo katika sanaa, sharti ya kwanza ni kuhakikisha anakuwa na dhamira ya kweli katika kutekeleza kile anacho kihitaji, lakini sio tu kufanya katika muonekano wa kawaida kawaida kama ambavyo wengine wamezoea kufanya. Kwa sababu dhamira ya kweli itamsaidia yeye msanii kumpa msukumo wa kufanya juhudi kadri iwezekanavyo kuhakikisha kwamba anafanya tofauti na watu walivyokuwa wamezoea kufanya. Katika hiki kipindi cha hivi karibuni tumeona vijana wengi sana wanajiingiza katika sanaa. Unataka kuniambia wote wanafikia malengo yao? Ni ngumu. Huwezi kufika. Isipokuwa wengi wamekuwa wanavutiwa kufanya sanaa kwa sababu wanadhani wanaweza kufanya kama 1, 2, 3, 4 walivyofanya. Lakini ukiingia kwenye sanaa kwa misingi ya kutaka kufanya kama ambavyo wale waliokushawishi wewe mpaka ukapata morali ya kutaka kuingia kwenye sanaa walivyofanya, sio namna nzuri zaidi ya kufikiri kama kweli unahitaji kufanikiwa. Isipokuwa unaweza kufanikiwa kama unaweza kubaini madhaifu yaliyopo. Yaani kile ambacho watu wanafanya, unahisi nini kinakosekana ambacho wewe ukifanya na ukikileta kwenye macho ya watu kinaweza kuonekana kwamba ni kitu kigeni. Kwa sababu sanaa ni biashara. Kwa hiyo unapozungumzia biashara, ni lazima unapoileta sokoni ionekane kwamba ni biashara kweli ambayo inaweza kununulika. Lakini ukileta biashara, inawezekana biashara uliyoileta ikaonekana kwamba haiwezi kununulika. Lakini unaweza ukaleta biashara ikaonekana inaweza kununulika lakini bei ya chini. Unaweza kuleta biashara ikaonekana biashara hii bwana mimi mwenyewe siwezi kudhubutu kuchokoza kwamba nataka kuinunua. Inawezekana bei yake ikawa ya juu sana. Kwa wewe ambaye una plani kuleta bidhaa sokoni ambayo ndio sana yako, ni lazima ujue bidhaa unayotaka kuileta sokoni ina muonekano wa aina gani. Kwa ili kupata bidhaa yenye muonekano mzuri, ni lazima uhakikishe unawekeza kwa kiwango kikubwa ufahamu wako katika soko la sanaa. Jitahidi kujifunza mambo mengi zaidi kadiri uwezavyo yanayohusiana na kazi unayotaka kwenda kuifanya.
Yaani kwa kifupi unapofikiri sanaa kuna level huwa inafika. Hata fikra zako zinakuwa kama zimeharibika hivi. Mambo mengi unapotaka kujaribu kuyafikiri unafikiri kisanaa sana. Au unaweza kuona jambo ni kawaida, watu wakalifanya jambo kama la kawaida, lakini ya haraka haraka akili yako ikahama ikakupeleka moja kwa moja kwenye sanaa. Hizo ni dalili kwamba uwajibikaji wako katika sekta ya sanaa husika uko tayari kupokea chochote ambacho kinaweza kikakujenga na kukusaidia katika sanaa. Kwa sababu sanaa kiukweli iko kwa watu. Yale ambayo umekuwa ukiona kila siku na yale ambayo wamekuwa wakiyatenda watu, yale ambayo umekuwa ukisikia na yale ambayo unaweza kufikiri wewe ambaye unatamani kuwa msanii, ndio yanatokea ya kujenga na ya kusaidia kufikia malengo katika sanaa yako. Lakini ni jambo baya zaidi kama msanii atakuwa ameshaathirika kimfumo, kwa sababu kuna athari ambazo msanii anaweza akawa nazo. Ni vyema akazitambua ili na yeye mwenyewe atafute namna ya kuzitoa ili aweze kufikia malengo kwa urahisi. Moja kati ya athari ambazo msanii anaweza akawa nazo tunasema ni kuziba kwa moja kati ya njia kuu za kupokea. Kwa sababu binadamu yote unapomwona ana njia kuu mbili ambazo zinamsaidia kupokea ujuzi. Ana njia ya ndani. Njia ya ndani ile ambayo inatokana na mawazo ambayo yanazaliwa kutokana na uwezo wako wa kufikiri. Kama njia hii haifanyi kazi kwa kiwango kinachostahili, maana yake hata kama atatokeza mwalimu kukufundisha ni kazi bure, kwa sababu utabaki na kile tu ambacho yamekuwa akikufundisha, lakini wewe mwenyewe huwezi kuzalisha. Kwa hiyo unatakiwa ufundishwe, lakini pia na wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuzalisha mambo kutokana na kile ambacho umejifunza. Ndio tunasema huyo anaweza kuwa msanii bora zaidi au anaweza kuwa mwanafunzi bora zaidi. Kuna wakati wewe inatokea njia hii inapoteza uwezo wake wa kawaida. Lakini kuna njia ya nje, ni ile ambayo unasikia kutoka kwa mwalimu au unaweza kuona kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, au unaweza kuona kwa kupitia majarida, lakini pia unaweza kujifunza kupitia mitandao ya kijamii. Unaweza kupata vitu mbalimbali. Sasa vitu vile unapovipokea wewe, wakati mwingine napo pia liko tatizo. Inawezekana mlango wa nje nao pia umeziba. Mlango wa nje ukiziba unapelekea yule ambaye anahitaji kujifunza kuamini kwamba kile anachokijua yeye ndio zaidi ya kile anachojifunza. Ikifika kwenye hali hii sasa ni hatari, kwa sababu unaweza ukawa miaka minane hadi kumi hujawahi kufanya jambo jipya linalokufanya wewe kama msanii uonekane kwamba unaendana na mabadiliko, kwa unafanya kitu cha aina moja. Na dalili za kumtambua msanii wa aina hii, mambo mengi atakayokuwa anayafanya yanaendana na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo hana uwezo wa kufanya ugunduzi. Msanii bora ya kufanya ugunduzi au ubunifu. Msanii bora zaidi ni yule ambaye anaweza kufanya ugunduzi ama ubunifu. Anaweza kuishi maisha yake ya sanaa tofauti na maisha yake ya kawaida. Lakini msanii ambaye amekumbwa na moja kati ya athari mbili nilizozisema awali, utagundua ni yule msanii ambaye anachoishi ndicho anachokifanya kwenye sanaa yake. Ukimtuma andike hadithi, ataandika hadithi ambayo ni, yani itilafu zake yeye na mkewe ndio hadithi ya filamu. Itilafu zake yeye na girlfriend wake ndio hadithi yake ya filamu. Maisha yake kazini ndio hadithi yake ya filamu. Anakuwa hana uwezo wa kubuni wala kujifunza kutoka nje ya kile ambacho kiko ndani ya moyo wake. Huko mtaani kuna vijana wengi sana, au kuna watu wengi sana wanapenda kufanya sanaa. Unataka kuwaambiaje au una serikali yote kwa ujumla? Yaani kiukweli sanaa ukiitazama kwa jicho la kawaida, wakati msanii anafanya, hasa yule ambaye amekosa ubunifu, unaweza kuiona sanaa ni jambo jepesi na ni jambo dogo. Yaani hiyo ni hatari sasa. Ukishafika pahala kutaka kufanya sanaa kwa sababu unaiona sanaa ni jambo dogo, na ukahisi wale ambao wanafanya sanaa hawafikii malengo kama ambavyo wewe unadhani unaweza kufikia, na usifikiri kwenye kujifunza ukafikiri kile ambacho wewe mwenyewe unadhani unajua, hili ni tatizo la kwanza. Badala yake unapaswa kutambua kwamba sanaa ni ngumu, na wale ambao wanashindwa kuifanya kwa sababu tu uwezo wao kufikiri pale ndio ulipoishia, na wanakosa njia nyingine ya kuboresha uwezo wao wa kufikiri. Na nilikuwa vijana wengi wanavutiwa zaidi kuingia kwenye sanaa, kwa sababu sanaa ambayo inafanywa kwa sasa ni sanaa ambayo inahitaji maarifa mengi zaidi. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona tu yeye ni kawaida, lakini kiukweli ukikaa naye mtu siku mbili katika darasa kwa lengo la kutaka kumfundisha, anagundua kwamba sanaa ni jambo pana zaidi ambalo linamhitaji awekeze muda wake mwingi na akili zake nyingi zaidi ili kuweza kufanya sanaa. Matokeo yake anaamua kukimbia kuachana na darasa, anarudi tena mtaani kwenda kujaribu kutafuta nguvu ya ziada au njia za kufanya
sana ile ya kawaida ambayo watu wengi wamekuwa wakifanya. Kwa hili kupata muonekano mzuri kabisa wa sanaa, kimsingi ni kupata watu ambao wanaweza kuwekeza akili zao na nguvu zao ili waweze kuwajibika na kutendea kazi yale mambo ya msingi yanayohusu sanaa ambayo yawezekana hayajaonekana kwa wengine kutokana na uwezo wao mdogo na ufahamu wao mdogo na namna ambavyo milango yao ya kupokea mambo yanaweza kuwasaidia kwenye sanaa imeathirika kutokana na sababu mbalimbali. Mtazamaji wa Michuzi TV, hii ni Danga Chee. Kama ulivyomsikia mtaalamu wetu ndugu Salum Chilo, kwa wale wote ambao mnataka kuingia kwenye sanaa, mjue kabisa sanaa sio lelemama. Inabidi mjipange ndio muingie. Lakini hata hivyo tunahitaji mabadiliko. Hatuatishi, ila tunawakumbusha. Sanaa ni ngumu. Jipange ndio uingie. Kama una maoni, ushauri au lolote lile unalotaka kutuambia, basi andika kwenye email zetu michuzitv@gmail.com. Usiache kufuatilia kipindi hiki muda na wakati kama huu. Shukrani zangu za dhati ziende timu nzima ya Danga Chee kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Ni mimi Shamsa mwana wa Danga, nilikuwa na mtaalamu Salum Chilo. Wote kwa pamoja tunasema